Wanajita vijana wa Katoliki mtandaoni. Wewe wow, hii ndio BTM. Vijana wa mikoa mbalimbali, majimbo mbalimbali, imba wote. Siwasikii bado. Mwambie Joy. Hebu sema na Arusha. Tabora siwasikii bado. Dodoma mkuu wapi jamani? Wow. Haya, ringeni namba hiyo. Wewe BTM Viwawa Tanzania mtandaoni. Wako na grupu nao jamani. Hey. Wanangara hawa jamani. Simama kijana. Rika. Rikeni waremo jamani wa BTM. Rikeni na MC Franco wa BTM. Simama.